guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Teknolojia Online guys. So leo nimekuja kuelekeza jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni guys. So tunaeleza topic yetu ile ile kwa hii hapa wiki guys. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa guys. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya King Media Teknolojia Online guys, fanya kusubscribe, na kwa ambao mmesubscribe tayari msisahau kushare pamoja na kucomment guys, usisahau na kulike. So kwa wale ambao hamjajiunga kwenye channel zetu za Telegram guys, kujiunga ni bure kabisa. Link ipo chini sehemu ya description hapo guys. So tuende kwenye video yetu. Kuna link nitakuwekea chini ya description hapo. Utaiclick hiyo link. So itakuleta sehemu kama hii hapa. Ikisha kuleta sehemu kama hii hapa guys. So mimi ngoja ni click tena. So ikisha kuleta sehemu kama hii hapa guys, unatakiwa ubonyeze kwenye hili neno la sign up hapa juu guys. Ukishabonyeza hili neno sign up guys, utakuja utabonyeza hapa. Utasign up kwa kutumia Google. Maana ukitumia njia za kawaida mara nyingi zinasumbua. So utachagua option ya Google Gmail. So baada ya hapo utachagua email yako kama mimi zilivyofunguka hapo. So utachagua email yako. Baada ya hapo utakuja continue hapa guys. Utabonyeza hapo. Mpaka hapo guys utakuwa umefanikiwa kufungua akaunti yako. So hapo utachagua vinani vyovyote kama ambavyo unaviona. So mimi nitachagua hapo, then nitakapiga done. Then baada hapo nitabonyeza hili neno hapa kama ambavyo unaliona. Sasa mpaka hapo utakuwa unaanza kutengeneza pesa. Kwa hiyo kuna magame. Umeona? Kuna magame, kuna tax za save. So kuna kuwatch video. So kuna nyingi sana. Options zipo nyingi sana guys. Zipo nyingi sana. Options za kutengeneza pesa guys. So kwa siku moja unaweza ukaangukia hata dola ngapi kama una speed ya kutengeneza guys. So ndio hivyo guys, ukishafungua hiyo application, hii website guys, so kuna app yake unaweza download then ukaendelea na vitu vingine. So mimi nitabonyeza kwenye start hapo. So it will end kama ambavyo unaona, unaweza download hizi app au ukacheza games then ukalipwa pesa guys. Umeona? Kuna kuview offer kama hivi, ndio kama hizo. Kwa hiyo unachagua yoyote then ya kufanya unafanya guys. So kisha kiasi au kiwango cha kutoa pesa guys. So utatakiwa ubonyeze hapa kwenye cash hapa chini, cash out hapo. Then kuna njia za kutoa hela kama ile niliyotoka kuelekeza guys. Hapa kuna PayPal, kuna Litecoin, kuna Bitcoin guys. So utachagua wewe mwenyewe unatoa kwa option gani guys. So njia hizi hapa za kutoa pesa guys. Kuna hii Visa. So kama una ile Visa kama Tigo, unaweza ukatia Voda, unaweza ukatoa hela ukaingiza kodi zake then ukaweka hela yako ukawekewa kabisa moja kwa moja guys. So kwa wale ambao hamtaelewa guys, naombeni mcheki ili niweze kuelewesha vizuri. Lakini njia ndio hizo. Jinsi ya kufanya tax ndio kama hivi ambavyo nimeelekeza. Utabonyeza hapa kwenye hiki hapa. Ukishabonyeza hapo then zinakuja options za kutengeneza pesa guys. Umeona? So unaweza ukafanya tax zao then ukalipwa guys. Kitu ni easy sana. So nikuombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya King Media Technology Online guys, fanya kusubscribe, na kama ambao mnajiunga kwenye channel zetu za Telegram guys, fanya kujoin, ni free kabisa guys. So asanteni sana. Msisahau kulike pamoja na kucomment guys.